Mama yangu nimemrescue mara mbili kutoka kwa ICU twice. The reason why I live today is not my kids. It is only because of my mom. Nyinyi mnatakanga mimi nitukane ni watukane nyinyi kwa sababu mmetukana mama yangu. Every day mmetukana mama yangu. Na wapata kwa live usiku mkitukana mama yangu. Hata jana mlikuwa mnatukana mama yangu usiku. Kwa nini? Mnataka mimi niwaache, mnataka mimi nionekane mbaya. You are the people who make me to be toxic. Mara moja ulikuwa na defend Ayola kwa ukweli. Niliambia Ayola, hiyo siku kutukana mama yangu niliambia Ayola, alikuwa Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't forget any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Ana, ukamwambia anakufa tu very soon. Hivyo ndo ulimwambia. Sawa? Mara moja ulimwambia hivyo wewe na Ayola. I remember it was on the 15 2023 mwezi wa 8. Sawa? Nakumbuka ulikuwa kwa live yake ukaanza kuchamba mama yangu. Sawa? Sawa. Sawa, nimekubali mama yangu ni malaya. Nimekubali anatumwa na wakulima. Nimekubali amezaa na wanaume tofauti. Nimekubali zozote. Sawa, mara moja. Nimekubali. God bless you. Sijawahi joke. Alan kimpanisha huo mara moja hapa. Aseme kama nadanganya. Naweza mpandisha. Alikuwa yeye na Ayola na Janet Maingi. Sawa. Badala mnitusi mimi, mkatusi mama yangu. Iko sawa. Sina ubaya. Na wewe nikikumbuka, sijawahi kukutusi. Sawa. Sijawahi kutusi. Mimi mtu akichambaga mama yake anasema mimi siwezi panda. Wewe panda. Panda uambie nadanganya. Nikutolee video. Nikupostie video yako kitukana mama yangu. Fanya hivi. Mara moja. Nataka useme yes or no. Ni post video kitukana mama yangu. Ni post video yako ukitukana mama yangu. Ni post video because iko. Yes, Jennifer. Ni post video ukitukana mama yangu. Sema yes or no. Hivyo tu. Kenye utasema ndio nafanya. Sema ni post video ukitukana mama yangu bure. Na sijai kukutukana mimi. Mama yangu alikufanyia nini? Mama yangu alikufanyia nini? I want you to answer kitu yenye mama yangu alikufanyia. Because sijai kuuliza. Mama yangu alikufanyia. Thank you.
Sijawahi kukutamba. Lakini nakumbuka ilikuwa na 15 mwezi wa 8. Thank you, Shiro. But I must be honest. Mama, hao wanawake utaka mimi ni respect women, but they don't respect my mom. Mwatakanga nini? Mwatakanga nini? Mwatakanga, you respect women, yes. Do you respect my mom? No, why do you attack my mom? Why don't you attack me as Peter Kioi? Why don't you attack me like... Kwa nini? You are the people who make me look bad before people. Because mainstil rombaya kwangu. Mainstil asira kwangu. Huyu msichana sijawahi mtusi, sijawahi mwongelea, sijawahi mfanyia kitu yoyote. I've never done nothing to her. Mama yangu ndio niko naye kama baba yangu. Mama yangu nimemrescue mara mbili kutoka kwa ICU twice. The reason why I live today is not my kids. It is only because of my mom. Nyinyi mnatakanga mimi nitukane niwatukane nyinyi kwa sababu mmetukana mama yangu. Every day mnatukana mama yangu. Na wapata kwa live usiku mkitukana mama yangu. Hata jana mlikuwa mnatukana mama yangu usiku. Kwa nini? Mnataka mimi niwaache, wanataka mimi nionekane mbaya. You are the people who make me to be toxic. Mara moja ulikuwa defend Ayola kwa ukweli. Niliambia Ayola, hiyo siku kutukana mama yangu niliambia Ayola alikuwa ameibia maid wao pesa. Na ilikuwa ukweli. Alikuwa anatesa Jared Maenge. Na ni ukweli. Alafu ukakuja ukaanza kutukana mama yangu malaya. Ukamwambia yeye ni mwanamke mwenye hana afya, ako na ukimwi, atakufa very soon. Ukamwambia mama yangu ya maneno yote. Wewe nini ndio unafanya mimi na kuwa mbaya? Lakini nikiongea na kuwa mimi ndio mbaya. Peter Kioi ndio anatukananga watu. Lakini nyinyi mkinyeka hiyo roho mbaya amujali. Mara moja. Nilikosea nini? Uambie mama yangu hivyo. Yes, I'm crying before people. They are wondering. I don't care. But why? Why? Why do you do that to my mom? Are you guys aware that my mom is the only option I have in life? Kwa nini mnanifanya nikuwe mbaya, alafu baadaye mnasema mimi ndio mbaya? Kwa nini? Mara moja ulikuwa unatusi mama yangu kwa nini? Na sijawahi kukosea, sijawahi kukutusi, sijawahi kufanyia anything, sijawahi hata kukuongelelea, mali yote hata sijawahi kuongelelea. Wewe ni jirani yangu, hapo Ilasit. Unaita mama yangu malaya, unaita mama yangu ako na ukimwi, unaita mama yangu atakufa very soon. Unamwambia yeye anatomba tomba mpaka na wakulima. Unamwambia mama yangu yeye anauzanga kuma shilingi 100. Hivyo niliambia mama yangu, nakumbuka. Nakumbuka ukiambia mama yangu hivyo. Hata wewe, hata huyu, wewe unaniambia sorry. Wewe ndo nilikusamee, lakini ulisema the same words. Wewe ndo nilikusamee, but you said the same words toward my mom. You said the same words. Mama yangu anakuanga amewakosea nini? Wewe ndo nataka. Na wewe mama yako kwa hospitali. I send you 10,000. Nilikutumia 15,000 ya mochari.
Wendo nilikufanyia nini? Nilitupa mpaka pesa ya kusaidia watoto wako. Wendo, nyumbani, madada zako. Nikatuma mpaka pesa ya kuwanunulia unga. Hey, Wendo, nilikufanyia nini ukatukana mama yangu? Because I don't forget. If I'm lying, you say here, I'm lying. If I'm lying, just say here, I'm lying. Wendo nilikufanyia nini ukatukana mama yangu? Ukamwambia yako na ukimu, ukamwambia nitakataka, nilikufanyia nini Wendo? Nataka leo uniambie kile nilikufanyia, unitukane mama yangu kila siku. Kwa nini ulikuwa unatukana mama yangu wewe? Wendo talk, I want you to talk kwa moja ya mama yako. Nikatuma pesa ya kununulia mpaka watoto wenu chakula na nguo. Nimekufanyia nini Wendo? Nataka mniambie, nimekufanyia nini? Why? Why did I do to, what did I do to you to Wendo today? What did I do to you? Nataka uongee, useme, nadanganya. I am lying that ulikutukana mama yangu. Wewe ulifanyia mama yangu hivyo? Nimekufanyia nini wewe Wendo? Hata mwingine mara moja. Nimewahi wafanyia nini? Wendo niambie siku niweze wao nikakuchamba, nikakutusi. Wendo, I defended you before people. Lakini ukaenda ukatukana mama yangu. Niambie kile nilikufanyia saa hii. I will say sorry if nimekosea. Ambia watu nimekudanganya, nimedanganya. Kwa nini? Sema saa hii. Ongea, hata nime mute. Ongea. Okay. Sawa. Wendo enda. Nimewaachia Mungu. Nimewaachia Mungu. Endeni. Endeni nimewaachia Mungu. Endeni. Mimi nimelelewa na mama yangu peke yake. Wendo alikuja TikTok. Akaniambia nitakioi, kila mtu ameniwacha nisaidie. Nikamtumia pesa, nikamwambia tumia mama yako akiwa hai. Mama yake alipofariki akaniambia pita, kila mtu ameniacha. Nikamtumia 15,000, nikamwambia first shughulikia familia. Nikamtumia 10,000 again, nikamwambia nunulie watoto chakula. Maybe watu wangu walala njaa. Nyinyi nimewaachia Mungu. Nyinyi nimewaachia Mungu. Nyinyi ndio mnafanya naitwa mbaya. Juu unatukana watu ovyo ovyo. But nyinyi ndio mmeniweka roho mbaya. Mwenye sutukana mama yangu. Sawa. Nimewaachia Mungu. Nimewaachia Mungu. Iko sawa. Nyinyi na kina Roach. Nimewaachia Mungu. Nimewaachia Mungu. Wacha tuone Mungu kama hawezi fanya kitu. Wacha mimi nito mbaya kila siku. Lakini mimi nimewaachia Mungu. Yes. Yes. Nimesema hivyo. Nimewaachia Mungu. Niambie tu. Mimi nataka uniambie tu. Penye nimeitukana mama yako. Kidogo na mimi. Abi
nini? Nini ni shida? Mbona huli kuna tukana mama yangu? Kwa nini? Ni sasa kumaliza mbona tuna la sia mtoto unarejea. No, no, no. Sasa natukwambia acha mbona unarudia. Wewe maliza story. Wale nikwambie. Kwa nini nakumbuka mpaka leo? Mbona nakumbuka mpaka leo? Jimeniuma. Na hujai panda mahali yote kuniambia sorry ama kuniambia I apologize. You have never. Sababu umefuma mwenyewe na kwa maliza. Sasa na ati mara moja kutetea Ayola ulikuwa lazima utukane mtu lazima utukane mtu ulikuwa unatetea Ayola na mimi nilikuwa naongea ukweli sikuwa mkana mara moja sawa enda enda tu sawa sasa kutusi enda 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 mnataka nisahau mnataka nisahau nini nisahau kile mlinifanyia naweza kumbuka mpaka 205 naweza kumbuka mpaka from 205 mpaka leo hata kama niko mlevi nakumbuka kile mlinifanyia. Yes, nakumbuka kenye mlinifanyia mimi. Nakumbuka. Hakuna kitu naweza sahau. Siwezi sahau mama yangu kutukanwa. Hakuna siwezi sahau. Msidanganywe. Even 100 years to come, nakumbuka bado. Mnataka nisahau kwa nini? Mama yangu ako na videos. Ako na video ya wendo, ako na video ya mara moja, na sasa yako na video ya rot. Sawa. Nimeambia mama kila siku waombe. Naambia mama kila siku waombe. Ni ndio mnafanya na kwa mbaya TikTok. Hakuna mtu mwingine anafanya mkoe ni kwa mbaya. Mama yangu kama aliwakosea sawa. Lakini kama hakuwakosea iko sawa pia. Yeah. Mimi ni mlevi tu wa kawaida. It's okay. Nini? Wendo. Wendo wewe. Mara moja. Roach. Sawa. Sawa. Naitwa chokoraji ya mama yangu. Because every coin I get, I give to my mom. Ni sawa tu. Ni sawa. Mmefikiria na lewa raha, lakini ni sawa. Hakuna shida. Time will tell. Yes. Time will tell. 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 Guys, this is quite a fire. Guys, miss kwang mbaya. Sitakang kutusi mtu hii TikTok. Guys,
sijawahi taka kutusi mtu, sijawahi taka kutusi mtu, sijawahi taka kutusi mtu na mzazi, lakini they make me that bad. Kila saa nikifikiria mama yangu analia juu ya TikTok. Mimi nataka mcomment kwa mimi. Deal with me. Deal with me. Leave my mom alone. Let my mom be. She has never opened her life. Sijawahi tukana mtu bila makosa. Let me be. Today I went to a post of a woman mwenye alitukana mama yangu bure. Nikamuuliza kwa inbox, tell me the reason you followed me. Akaniambia because you talk fast. Nikamtumia hiyo message akiwa ametukana mama yangu, akaniblock. Kwani ni block because alikuwa guilty. Unanifollow natukana mama yangu wa nini? No. Guys, najaribu kuvumilia na shindwa. Wacha tu nilewe. Nekane fala. Nikikumbuka siwezi save juu ya mam. My mom kwa wiki anatumia bill ya hospitali more than 30,000. Kazi yake mwenyewe hawezi mpea hiyo 30,000. Najaribu tu ni ile napata nimpe. Sawa. Mama yangu anafanya kazi ya kusomesha watoto. Ni mwalimu, yes. Lakini hizi mpeyo 30,000. Na ujue kwa wiki moja anatumia more than 20,000. Familia ijui. Ni mimi na yeye tunajua. Sometimes nimefungiwa mlango. Nafungiwa mpaka nyumba. Juu ya bili ya mama. Sawa. Alafu wewe unafanya ndisi wazazi. Juu nyinyi ndio mnataka kunifanya kunifundisha hivyo. Kwa nini mnanitukania mama yangu? Alafu mimi nikitukana wenu, mnaona mimi ni mbaya. Si mniache. Mtaona kama nitawatukana. Mniache. Si mniache. Mbona nyinyi wanawake ndio mnatukana mama yangu? Hamna watoto? Is it my cause? Is it my problem that you don't have kids to protect you? Nini ndio unafanya tukana wazazi? Hakuna mtu mwingine anafanya tukana wazazi. Nini ndio unafanya tukana wazazi? Hakuna. Siwezi tusi mzazi kama hujanitusia mzazi. Siwezi. Msiona mimi nikichaa. Natukana wazazi, maniambia mimi ndio natukana watu. Sawa. But I want to say this. Nobody in this app will suffer when I'm alive. If I have an account, I will call Kenyans to help you. Provided it is genuine. Waje ni nyamaze because hata nikilia hainisaidii. Lakini uchungu nilikuwa na imeisha. Waje ni waachie Mungu. Uchungu nilikuwa na imeisha. Wacha niwaachie Mungu. Siwezi kukutusi kama siwezi kukutusia wazazi kama wewe. Kama wewe hujanitusi. Yeah. Yeah.
Yeah. I'm utawala. Mimi nimeishi na mama yangu. Amenilea kipokea salary ya 3000. Anatumia 2000 kulipa nyumba. 1000 nimefanya to survive. Nimetoka nyumbani kama sina kitu. Nimeibia mpaka kaunti ya Kajiado pesa. Mama yangu apone. Nimekuwa kamati ya mashamba, ya kugawa mashamba. Nimeuza mashamba. Mama yangu apone. Wacha. Nini? Nini? Sawa. Makena, let me not end it. Let me calm down. Nakuomba ni calm down. Nini? Nini? I'll never forget it. Siku moja mtanikumbuka kwa usingizi. No, I listen to my comment section. What do you suggest? Should I end the last life or not? You are the people who control me. If you say end, Kita, I will end. Okay. I'll see you later. I love you. Okay? I'm ending it. I love you. So. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you're not every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.